Come on, fire, fire, moto, fire, moto, fire, moto, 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 Jesus, Jesus. Holy God, find the mighty name of Jesus. Do you? Holy God, find the mighty name of Jesus. Fire. Holy God, fire. Fire. Over Lilian. Over Lilian. Over Lilian. Jesus. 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 Tuko na vita na nyinyi paka Mombasa. Ngoja.
Hivyo ndio nimesema. Unahangaika hapa sasa hivi. Mimi hakuna. Sasa hizi, sasa hizi, sasa hizi. Sasa hizi. Sasa hizi hapa. Mimi mama Shifuna. Hapa wewe mama Shifuna. Mimi mama Shifuna. Wewe ni rafu. Rafu ni sawa, ni rafu. Lazima tufike Mombasa. Lazima tufike Mombasa. Nakuleta. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Amepotea. Amegopa nguvu za Mungu. Amepotea. Basi tumfuate. Kimeenda wapi? Amepotea. Rafu ni sasa. Ameenda hivi pastor. Kuni sasa. Mimi ndio mwenye batia connection mimi nalaku pika huyu kipita ya mwili. Unasikia? Njue kama ni kusaidia tumpeleke kwa polisi sawa limoja. Ende na polisi akavunga huko. Hakuna haja umpige. Njue sasa mkitaka kumpiga mzana na yule. Hiyo kimama kimeenda wapi? Tutafute hiyo mama. Mtafute. Wewe. Kijaribu kutoka hapo tunakumaliza kabisa. Unafikiri unaambiwa utamaliza? Kama ni kwa ajili ya bwana. Wewe unajitahidi yani kwa nini? Wewe ni mwanamke? Hapana. Wewe ni mwanamke? Shikeni. Rafa ni rafiki. Huyu pasa tunampanya nini?
Tunafanya nini? Nimepeleka hapo. Akaza maji kuna unajua penye amekimbia wapi? Amekimbilia wapi? Eh? Amekimbilia wapi? Eh? Nguvu za Mungu zinashinda zao. Kazi yangu ni kushika raha. Acha. Kunishika mimi. Unitafe. Kazi yako ni kushika nani? Kazi yako ni kushika nani? Sema. Nitakwachia watu wakuue. Nitakumuua yeye. Sema. Nitakumuua, nitakumuua hiyo. Ongea. Sema. Nitakumuua. Achana na hiyo. Ongea hapo. Sema. Sema kazi yangu. Ni kushika raha. Mashifuni nataka raha. Eh. Nataka kuenda kutoa. Sasa alikuwa amekwambia aje ni ndio gani mlikuwa mnapanga na yeye. Umejuaje labda kwa huko? Umejuaje? Sisi tulikuwa maombi na mashifuna hapa. Maombi gani? Hey. Yetu ya mizimu. Basi sio kitu huyu ni. Anje vitu rafiki. Mimi naomba na kicho na mimi pasta. Nasikia maji imeuma na wewe ni mimi pasta. Hiyo poda yao. Ingekuwa ni wewe eh. Utaacha chini hata niombe niko. Raf. Usinite. Wewe ulikuwa rafiki yangu kweli. Rafiki yako. Fast. Kama vile tunapikana tumfanyia mabebo tutaweza tumfanyaje sasa pasta. Okay, wacha tukusikize. Wacha tukungu lazima tuende na yeye atuelezee siri zao watu wote. Ndio tukienda pale tuende tukiwa na information ya kutosha. Ile ni gani hiyo? Kwa mikononi mwetu. Sisi juu siri yote pasta. Sema sema. Ama pasta tuache tukonge vizuri. Ama mimi nitoke. Hapana. Nitoke unasema? Nitasema. Sema basi, sema sema haraka haraka. Hivyo nyonge. Okay. Anza, ongea. Anaanza kuongea bana. Ongea kama typewriter sasa hivi. Bana mna amna hata pana. Nitakaa kupumzika kidogo. Basi nakusaidia. Atupumzike. Basi msamee. Nataka nisimame. Nataka nisimame niongee nikiwa nimesimama. Nataka niongee kama nimesimama. Tafadhali pasta, nataka kuongea kama nimesimama. Eh, simama. Ndio utoroke? Hapana. Simama, hakuna haja ya sana sana trip and. Unaona? Unaona? Yaani tunakusaidia simama unataka kuhepa. Eh? Nilikuwa nataka kuanguka, sio kusimama. Vile nimesimama. Simama hapa, pita na mimi basi. Sasa nimeumia. Mama amenigoo. Mama amenigoo. Au kuumiza mimi taachiliwa kuumiza. Ama niachilie Eric mimi nitoke. Hapana. Toka hapa niende. Umeniumiza mimi. Hapana basi. Yes. Sema zili basi. Sema zili. Sema je, nakuuliza. Eh. Hili ni nini? Mombasa majina yetu mmeandikaje? Mimi kwa majina kwa poti. Na poti kuna wapi? Na inaenda wapi? Kwambie unaenda wapi? Okay, sawa. Nasema kila kitu. Sema. Nasema kila kitu. Eh, sema. Sema haraka haraka. Hiyo poti. Hiyo poti. Tumeandika majina ya kila mmoja wenu hapa. Tulikuwa nataka tuwamalize yote. Na sisi tunataka rafu. Tunataka kumfanyia sadaka huko baharini. Tunataka tena tumtoe sehemu yake ya siri. Tufanye matambiko huko baharini. Na mimi nilitokea wapi mkaandika jina langu hapo? Sasa wewe unasaidia rafu, si uko unaomba rafu? Au jumu umejikosea? Tulikuwa unaomba rafu. Au jumu umejikosea? Wewe
Tumashifuna amesema atamalizana na wewe. Mimi. Nguvu zako ni kidogo kwake. Eh, na mbona amekimbia? Mbona amekimbia? Mbona amekimbia? Sasa nimeshangaa. Wewe unataka. Kashidi, ndio unatumaini hapo. Kashidi, ndio unategemea kijana. Wewe kijana mdogo, utategemea mganga mpaka lini? Sema ufeje wewe angalia. Amekuacha, si akuja kusaidia kushika. Sasa utategemea mganga mpaka lini? Eh? Mganga utamtegemea mpaka lini? Ndengeme mganga mpaka lini? I work for money. Yes, pesa ngapi hizo ambazo huwezi ukaacha? Wakuja kwa Yesu. Pastor, acha tu huyu tumalizane naye. Hapana. Maandiko yanasema ndio hapa kitendea mabaya. Unajua? Pastor, nipe plus. Pastor, tu rafu ni rafiki yangu. Huyu tukimua. Wewe usipatikana. Mimi si rafiki. Hata aze nisaidie. Nipe plus ningoe hii mimi. Wewe unateseka sana pastor. Wewe kwani ulifanya nini? Nilikuwa nateseka sana. Wewe sina pesa. Unajua ni rafiki yako? Unajua ni rafiki yako? Wakati ulikuwa unapeleka ile kazi nisaidie hata na mbao kuna mandazi. Mbao. Ni rafiki yake. Mbao. Nakuuliza. Uniomba. Nikuuliza. Wakati ulichukua picha yake na trouser yake upelekee mama Chifuna. Unajua ni rafiki yako? Ulijua? Bali mdogo. Kijana mdogo. Utakuja kwa nganga. Kijana mdogo. Amerudisha bianga. Alafu ameuliza ndio huyu. Hata hajafikisha. Alafu tu anapewa jina ya mwanamke ati Lilian. Sikia. Hiyo ni jina ya kazi. Pasta huyu. Huyu pasta. Tumpeleke sehemu nzuri. Kenya tuseme hizi vitu zote. Eh, hapo ni kwa kichache. Nishaambia kila kitu. Tuende kwa church. Twende kwa kichache. Tumpeleke church. Amka. Lazima peleke church. Sasa hii wana kanisani. Taenda. Nataka nitaone, unataka nikusaidie. Mimi. Acha niwaambie kitu moja. Unataka nitaone, unataka nikusaidie. Mimi nilipelekwa kwa mganga. Sawa, acha mimi nikuachie hapa. Hapana pasta. Nitaenda kanisani. Twende. Eh, utunga si asikimbie. Wamenishika sijui na hii najiwasha. Sijui hizo vitu wamepuliza inaanza kuniwasha. Hakuna msamaha. Wewe usiniite jina tafadhali. Ukishatoa siri zote. Sasa unaogopa mganga na mganga yuko hapa na sisi ndio tuko hapa. Nikuulize. Yuko hapa. Nikuulize. Nani kuna wewe hapa sasa hivi? Mimi nani? Ni sisi. Mganga kwa hapa. Ngoma mnafanya nini hapa? Hapa. Kama nini mnafanya? Hapa tumekuwa tunanena. Mna nini? Mimi na mwanao kwa kama mnalalanga hapa. Tumekuwa tunaomba miungu. Eh. Kwa namba miungu itupatie nguvu tumalizane na hao. Ndio maana mko chini ya mto. Maji ndio ufalme wenu. Ufalme wa maji. Na yeye anatumia nguvu kwa ufalme wa maji. Sawa, wakati wako ni. Mwanje tuende kanisani. Aenda tu kwa sisi. Si ndio? Tuende kanisani. Tuende kanisani. Ni kuna zakao na pakati. Kamera nimwambie direct cut tu tumpele. Watijue si mali tumeenda, unajua sasa wanatugua wapi. Sawa. Guys, wacha tumpeleke kanisani. We'll be back soon. Tushafika huko ndo tutaendelea. Direct cut tu. Tuje pale.